Tumsifu Yesu Kristo. Mpenzi mtazamaji wa Television Tumaini, karibu kwa mara nyingine tena katika kipindi cha Walei Tuzungumze. Kipindi ambacho kinakupatia wewe mlei ule kiongozi kuanzia ngazi ile ya chini kwenye jumuiya hadi ngazi ya taifa, basi kujikumbusha na kuyafahamu mambo mbalimbali ambayo yanapaswa kuyatenda au kuyatekeleza unapokuwa ukifanya utume ndani ya uongozi kwenye walei. Basi mimi ni Selina Joseph Matuja, siko peke yangu, nipo na dada Rose Gerald. Karibu. Asante dada Selina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Habari za utume? Tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Na leo basi mtazamaji, tunayo mada inayosema msalaba na Kwaresma. Na mambo mbalimbali tutajiuliza, kwa nini msalaba? Na vitu kama hivyo, labda kwa nini Yesu alitumia msalaba kutukomboa sisi wanadamu. Lakini pia tutaona namna gani basi tufanye kwenye kipindi hiki cha Kwaresma. Karibu sana, na tuanze kipindi chetu kwa sala. Darozi, karibu tufungulie. Asante. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Uje Roho Mtakatifu, uzienee nyoyo za waamini wako, washa mapendo yako, peleka Roho wako, vitaumbwa upya na nchi zitageuka. Tuombe. Mungu uliyefundisha nyoyo za waamini wako, ukiwaletea mwanga wa Roho Mtakatifu, tunakuomba tuongozwe na yule Roho, tupende yaliyo mema, tupate daima faraja zake. Tunaomba hayo kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Amina. Bikira Maria, msaada wa daima, utuombe. Enyi malaika na watakatifu wote wa Mungu, utuombe. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Wapumzike kwa amani. Amina. Kwa huruma yake Mungu, roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Asante. Haya, msikilizaji, karibu sana. Kuna mtu aliniuliza hivi, salamu ya walei tunaisemaje? Nuru yetu iangaze, tutakatifuze malimwengu. Nuru yetu iangaze, tutakatifuze malimwengu. Twende kwa pamoja tutakatifuze malimwengu unapotutazama na pia unapofuatilia kipindi hiki cha Walei Tuzungumze. Kama tulivyosema, kipindi chetu kinahusu Kwaresma na msalaba. Msalaba na Kwaresma, ipi tuiweke sawa? Kwaresma na msalaba. Amina. Basi tukianza moja kwa moja tutazame msalaba ni nini kwanza. Nashukuru. Tunapoongelea msalaba katika hali ya kawaida tu inaeleweka tu kwamba ni kama alama ya jumlisha, nyingine imegeukia chini na kadhalika, kwa sababu msalaba una alama mbalimbali. Kuna msalaba wa Kikristo, alama ya tau. Kuna msalaba aliosulubiwa Mtakatifu Petro, wenyewe uligeuka chini, alisulubiwa kichwa chini miguu juu. Kuna msalaba aliosulubiwa Mtakatifu Andrea Mtume, ulikuwa kama alama ya X, alisulubiwa hivyo, na misalaba mingine mbalimbali. Lakini tuna msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo. Na tuna msalaba wa mwaka huu wa jubilei. Ule msalaba umetia nanga kwa kutumia ile nanga pale. Kwa hiyo unauona ni msalaba, chini kuna nanga, nayo pia mama kanisa ametufundisha vizuri. Kwa hiyo ni aina mbalimbali ya msalaba, lakini leo tutaongelea aina hii ya msalaba mtakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo aliotumia kutukomboa. Naam. Tunapoongelea msalaba, mpendwa mtazamaji, kwa historia fupi ni kwamba msalaba ni kabla ya Kristo ulitumika kama chombo kikatili, chombo cha kukatili watu. Ni watu gani? Ni wale waliokuwa labda wameasi, waasi wa nchi, wanaenda katika labda wanataka kuondoa utawala huu waingie wao, au wale wahaini au majambazi sugu. Yaani watu waliokutwa na makosa makubwa na walisulubiwa sasa kwa njia ya msalaba. Na katika kusulubiwa huko walipata mateso makali sana, na iliingia katika Torati ya Musa. Na ndio maana katika kitabu cha Kutoka anatufundisha kwamba amelaaniwa yeye atundikwaye msalabani, na maagizo alitolewa kwamba yeyote aliyetundikwa msalabani kabla ya Sabato basi
waondoe mzoga wake usije ukanajisi sabato na kadhalika. Na akasema kwa sababu amelaaniwa yeye atundikwaye juu ya msalaba au aangikwaye msalabani, kama ambavyo tutaona huku mbele katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21 ya 23. Nikusomea kidogo make ndipo hapa tunaona ile laana ya mtu aliyetundikwa juu ya msalaba tumeelekezwa. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 21. Nikusomee mara moja. Kumbukumbu la Torati. Naomba nisome sura ya 21 aya ya 22 hadi 23. Akiwa mtu ametenda dhambi ipasayo kufa akauawa, nawe ukamtundika juu ya mti, mzoga wake usikae usiku kucha juu ya mti, lazima utamzika siku hiyo hiyo, kwani aliyetundikwa amelaaniwa na Mungu. Usije ukatia unajisi katika nchi yako akupayo Bwana Mungu wako iwe urithi wako. Hata katika waraka kwa Wagalatia sura ya 3 aya ya 13 tunaambiwa kwamba amelaaniwa yeye aangikwaye mtini. Sasa historia ni kwamba walikuwa wanafanyiwa ukatili huo. Sasa walikuwa wanafanyaje? Walikuwa wanachukua magogo, actually sio kwamba mbao zimenyoka, yalikuwa ni kama magogo mawili. Kwa hiyo walichokuwa wanafanya, walikuwa wachukua hao wahalifu, wanawafanya kama Bwana Yesu alivyofanyiwa, anahukumiwa nini, anapata adhabu za huku mwanzo, lakini baadaye anabebeshwa gogo moja la mlalo ambalo mara nyingi Bwana wetu alilibeba kwa mabegani, alikuwa hivi. Na lile moja huwa linatanguliwa pale anapoenda kusulubiwa, na kwa upande wa Bwana wetu Yesu Kristo lilitangulia pale Golgotha, lile la wima. Kwa hiyo tunaweza kaita mbao, lakini ilikuwa kama staili ya gogo, inaenda inasimikwa pale pale anapoenda kusulubiwa kwa tunaita mbao ya wima. Na wakati anatoka huko aliko adhibiwa na nini, anaanza safari ya kwenda anakoenda kusulubiwa, anakuwa amebeba lile gongo lingine la mlalo. Akishafika pale anakosulubiwa, wanamvua nguo zote, na anakuwa amepigwa kweli kweli kama Mwokozi alivyopigwa. Wakishamvua nguo zote, anakuwa ameaibishwa, amedhihakiwa, na akiwa na maumivu makali ya viboko nini na kadhalika. Wanamlaza kwenye lile gogo moja la mlalo ile la mlalo. Kuna la mlalo na la wima. Sasa lile ambalo wakimlaza, wanampigilia misumari mkono wa kulia na mkono wa kushoto. Misumari ni mirefu na ni minene. Wanamuinua, halafu ili gogo hili linakwenda sasa linaenda kuunganishwa na lile gogo lilosimama wima. Kwa hiyo unaanza kudhihakiwa na kuonekana kichekesho, kitu kilaanifu unavyoenda kutundikwa pale. Sasa ukishatundikwa pale, unatundikwa kweli Daselina, wanaweza wakachukua mguu mmoja wakaupigilia msumari kwenye ule ubao wa mlalo na mguu mwingine, au wakachukua mguu mmoja wakaweka juu ya mguu mwingine. Ukumbuke huku tayari una misumari mikali na maumivu ni makali. Sasa ile misumari inauma sana mikononi. Wakati huo mwili wako umepigwa kweli kweli, na wakati huo mguu mmoja utakuwa juu ya mguu mwingine, utapigiliwa msumari mnene na mrefu. Ama walikuwa wana uwezo wa kupigilia msumari mguu mmoja na mguu mwingine. Upande wa Bwana wetu Yesu Kristo alipigiliwa msumari mmoja katika miguu yote, kwa sababu mguu mmoja ulikuwa juu ya mguu mwingine. Anatundikwa, ndo anadhihakiwa, anachekwa, anakashifiwa. Ndio maana hata Bwana walimkashifu. Ulikuwa unajifanya unafanya miujiza, shuka msalabani. Yule mwivi anamwambia shuka utuokoe na sisi. Ulikuwa unajiita mwana wa Mungu, kiko wapi? Walimcheka wakamdhihaki kwamba kwisha habari yako, yani wewe ubakiza muda mfupi. Sasa alikuwa kishamtundika vile, anapaswa, wengine walikuwa wanachukua siku kadhaa kabla ya kufa, wengine ni masaa. Sasa ili afe haraka, kumbuka ameshamwaga damu nyingi katika haya mateso na katika ile kupigiliwa misumari. Na unavyofanyiwa ile na kutundikwa unakosa hewa, lakini pia damu haitoki peke yake, inatoka na maji. Kwa hiyo wakati wanaona sasa inaingia sabato, wanamvunja miguu. Ili akose, unajua ukiwa mzima hivi utatafuta balance ile heka unapata nguvu kidogo. Sasa wakishavunja unakuwa una tena nguvu jue. Huku kunakuwa kama kuko kwenyewe na huku kuko
kwenyewe. Kwa hiyo muda mfupi sana unakosa hewa, mawasiliano ya huku na huku hakuna, kwa hiyo haichukui muda mrefu unakufa. Na ndio maana wakati wanamuua Bwana wetu walimvunja yule wa kwanza miguu na wa pili, walivyokuja kwa Bwana wakakuta amekufa. Kwa sababu Bwana hakutaka alazimishwe kuuawa. Alikuja kwa ajili yetu na alilazimika kufa. Kwa hiyo alikufa yeye mwenyewe. Hakulazimishwa kama ambavyo alikuwa anajificha asikamatwe kusulubiwa kabla wakati hujafika, saa yake haijafika. Kadhalika alitamka mwenyewe, saa imefika. Yamekwisha. Mwenyewe kwamba nilichokifanya kimekwisha. Akainama kichwa akaisalimu amri yake, akaisalimu roho yake. Kwa hiyo sasa ndio unaweza, kwa hiyo hao zamani walikuwa wanatesa, na walioanza ilianza huko Misri na Syria, na baadaye iliendelea, Warumi wakaipokea wakaendelea kuitumia, lakini hata Israeli ya kale walikuwa wanaitumia kabla Warumi hawajaenda Israeli. Lakini sasa baadaye kokote Warumi waliko, dola la Kirumi lilikoenda, wale wenyeji waliipokea hii adhabu, na ilikuwa ni adhabu ya mateso. Kulikuwa kuna adhabu wanasema aina 3. Ya kwanza ilikuwa wale wahalifu au wabaya au wanakatwa kichwa. Ya pili ilikuwa kuchomwa moto. Sasa hii ndio ilikuwa mbaya kuliko zote. Unajua ukata kichwa mara moja tu umeondoka. Hata kuchomwa moto utaumia, lakini ila hii ya mateso ilikuwa ni mbaya, na ndio ambayo Mwokozi aliteswa nayo. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba hii dada Rozi, kama ya kuchomwa moto inaweza kufanana na hii ambayo kama kina Danieli na hapana nani Shadraka na Abednego. Hii ya kuchomwa moto tunaweza tukasema inataka kufanana na hiyo ya kina Abednego, ya kuchomwa moto wateketee kabisa, na ilikuwa pia inatumika, na ndio maana tunaambiwa ile tanuru la kuchomea watu moto liliwashwa moto mara 7 zaidi ili warushwe mle wateketee. Ukiingia ni sekunde umechata. Jambo la ajabu, wakati wanawarusha na wale waliokuwa wanaenda kuwarusha na wenyewe waliingia kwenye ule moto na wao waliteketea. Ndio maana wanasema kule walionekana wale Shadraka, Meshaki na Abednego na mmoja mwenye sura kama ya miungu, na wakatoka hawajateketea, hawajaungua, hata hawanuki moshi. Hayo ndio maajabu ya Mungu na nia halisi kilichotokea. Kwa hiyo walikuwa wanapewa adhabu kama hizo, lakini sasa unaambiwa bora hata hiyo utaungua muda mfupi utakufa. Hii ilikuwa ni mateso makali, haswa hiyo ya kwenda kusulubiwa msalabani. Na ilikuwa ni mbaya kupita kiasi. Hiyo ndio naweza nikaisemea tu kwa kifupi kwa habari hiyo ya msalaba, kwamba msalaba ni nini. Na tunaambiwa kwamba walikuwa wanafanya hivyo ili kuwasababisha watu waogope, kuwatia watu hofu, kwamba kumbe mimi nikifanya kosa kama hili nitapata adhabu kali kama hayo. Kwa hiyo walikuwa wanataka watu wahofu pia mamlaka, kwamba mamlaka ukimkosea Kaisar aisee utakiona cha mtema. Kwa hiyo wanaogopa, au basi msije mkataka kuipindua dola. Kwa hiyo ilikuwa ni kuwatia hofu, lakini kuadhibu kikatili kweli kweli kwa makosa ambayo waliyafanya na kadhalika. Hiyo ilikuwa kabla ya Kristo. Kwa hiyo mwenye Kristo Yesu wakati anasulubiwa, alisulubiwa kwa staili hii ya wanyang'anyi, wakosaji, na akaonekana afai. Ndio maana tunaambiwa kwamba yeye asiyekuwa na dhambi, asiyeifahamu dhambi, alifanywa mdhambi ili atuokoe sisi kutoka katika laana ya Torati, maana imeandikwa amelaaniwa yeye aliyetundikwa, kama ambavyo tumeona katika kumbukumbu la Torati. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni msalaba kabla ya Bwana wetu Yesu Kristo huko nyuma, na hata kipindi Bwana yupo yalikuwa yanaendelea mateso hayo, watu walikuwa wanaendelea kuteswa. Sasa baada ya Bwana kuteswa, kwa kipindi hicho msalaba ulikuwa chombo cha laana, chombo cha aibu, cha fedhea, na aliyekufa juu yake aliitwa mzoga. Ndio maana anasema mzoga wake ufanyeje? Yani huna thamani tena. Yani huna thamani katika ukiwa ukiwa kwenye ile adhabu, na hata maiti yako hawakuithamini kabisa. Sasa baada ya Kristo sasa tunajua akaja akasulubiwa. Sasa tunaonaje? Sasa tusiende kwanza huko, tuanze kwa nini alisulubiwa msalabani. Tukianza hapo tutajua sasa kuona kwa nini alisulubiwa, na baada ya yeye kusulubiwa msalaba umekuaje. Na Mungu anatupenda sana, Mwenyezi Mungu kabisa. Na tunaweza tukaangalia sasa hapa msalaba wakati wa Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa nini alitukomboa kwa msalaba? Kwamba tukumbuke kwamba
baada ya dhambi ya Adamu na Eva, sote tulipoteza uhusiano na Mungu. Tulipoteza urafiki na Mungu. Na tulikuwa mbali na Mungu. Mlango wa mbinguni ulifungwa. Tukabaki kama yatima, tuende wapi? Kwa kuwa tumempoteza baba kwa dhambi zetu. Lakini daima Mungu wa upendo hakumwacha mwanadamu. Daima anamtafuta mwanadamu. Na katika kitabu huku utakuta kitabu cha Mwanzo sura ya 3 aya 15 anatoa ahadi. Baada ya kuona hiki na kile anatoa. Sasa tuanze. Ilikuwaje? Kwa nini Yesu alisulubiwa msalabani? Ili kuondoa uovu wetu. Ni kwa sababu unaweza tukasema ziko mbalimbali, kwa lao tunaweza kuziongelea mbili. Ya kwanza ni kwa sababu dhambi iliingia duniani kupitia mti. Katika kitabu cha kwanza hicho tunaambiwa dhambi iliingia duniani kupitia mti, hivyo tukapata uokovu kupitia mti. Wazazi wetu Adam na Eva waliambiwa kabisa, yani vizuri sana, kwamba matunda yote, Adam anaambiwa matunda yote ya miti ya bustani mtaila, ila mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya msiguse, msile. Mtakapokula hakika mtakufa. Ndivyo anavyotuambia katika kitabu cha Mwanzo sura ya 2 ya 16 hadi aya ya 17. Sasa yani hapa ndio unamuona sisi wanawake. Adamu mimi naamini alienda vizuri. Unarudi nyuma tu kujitafakari. Tunapenda kujaribu vitu vingi. Mungu atusaidie. Tuombe tusiue, lakini tunatoa mimba na kuweka mimba na vitu kibao. Umeona? Sasa twende kabisa tusome darasa hili. Wanawake sisi, Mungu atusaidie. Ametuumba vizuri, lakini tumepata kawazima mahali. Katika Mwenyezi Mungu aliwaambia matunda yote mtakula, ya miti yote isipokuwa mti wa katikati wa ujuzi wa mema na mabaya msile, na mkila hakika mtakufa. Sura ya 2 aya 16 hadi ya 17. Sasa ndugu yangu, njoo sura ya 3. Nini kilitokea? Basi sura ya 3 nisome kidogo aya kwanza kuendelea. Basi nyoka alikuwa mwerevu kuliko wanyama wote wa mwitu aliowafanya Bwana Mungu. Akamwambia mwanamke, sikiliza maneno ya nyoka hayo ya shetani kupitia nyoka. Ati hivi ndivyo alivyosema Mungu, msile matunda ya miti yote ya bustani? Mwanamke akamwambia nyoka, matunda ya miti ya bustani twaweza kula, lakini matunda ya mti ulio katikati ya bustani Mungu amesema msiale wala msiaguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hakika mtakufa, kwa maana Mungu anajua kwamba siku mtakao kula matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu, mkijua mema na mabaya. Huyo nyoka, Ibilisi. Mwanamke alipoona ya kuwa ule mti wafaa kwa chakula, wapendeza kwa macho, nao ni mti wa kutamanika kwa maarifa, basi alitoa katika matunda yake akala, akampa na bebi wake mumewe Adamu, naye bebi akala. Wakafumbuliwa macho yao. Hii bebi haijaandikwa hapa. Wakafumbuliwa macho yao wote wawili, wakajijua kuwa wako uchi, wakashona majani ya miti wakajifanyia. Kwa hiyo hapa ndipo dhambi iliingia. Baada ya hawa kuvunja amri ya Mungu, wakala matunda ya mti wa katikati, mti wa ujuzi wa mema na mabaya, dhambi ikaingia duniani na kifo kikaingia duniani, na wakaondolewa, kama unakumbuka, wakapewa adhabu kali ya kutoka kwenye bustani ya Eden. Akaambiwa atakula kwa jasho ya damu. Eva atazaa kwa uchungu. Nyoka naye akalaaniwa na akaambiwa uzao wa mwanamke utakuponda kichwa, katika sura ya 3 ya 15. Sasa hiki tunachokitaka kukisisitiza, msalaba Bwana wetu Kristo ni msalaba wa uzao wa huyu mwanamke. Nani anatajwa? Baadaye tutamuona ni kipenzi chetu, mama yetu Bikira Maria. Sasa Selina, wengi wanasema hivi, huo mti wa katikati ni nini? Nijibu hapa. Kumekuwa na mambo mchanganyiko, uzinzi, kitu gani? Mama Kanisa Mtakatifu anatufundisha vizuri katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 396. Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 396. Pendo mtazamaji, kipindi ni Walei Tuzungumze, mada kuu karakana uongozi, mada ndogo
Kwaresma na msalaba. Tumeuliza kwa nini Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa msalabani na si hakutuokoa kwa kutumia kitu kingine. Tukasema sababu ya kwanza ni kwa sababu dhambi iliingia duniani kwa kutumia mti. Walitumia mti, matunda ya mti waliokatazwa wasiale. Hivyo ilibidi wakombolewe kupitia mti. Ndio huu mti wa msalaba tunaenda kuona, lakini kabla hapo tukasema matunda ya mti wa katikati wa mema na mabaya ndio yapi? Tuangalie mama kanisa anavyotujibu. Anatuambia katika katekisimu ya kanisa Katoliki namba 396, Mungu alimuumba mtu kwa sura yake na akamfanya rafiki yake. Kama kiumbe cha kiroho, mtu hawezi kuishi urafiki huu bila kujinyenyekea kwa hiari mbele ya Mungu. Hiyo ndiyo maana ya amri aliyopewa mtu. Umeona? Hiyo ndiyo maana ya amri aliyopewa mtu, asile matunda ya mti wa ujuzi wa mema na mabaya, kwa maana siku utakapokula hakika utakufa. Mama kanisa anaendelea kutufundisha kwamba mti wa ujuzi wa mema na mabaya huonyesha kwa mifano mipaka ambayo mtu kwa vile ni kiumbe amewekewa asivuke. Kwa unaweza kuona hata sasa hivi jinsi tumevuka mipaka. Usizini na zini, usiibe na iba. Useme uongo nasema. Yaani hivyo. Kwa hiyo tumeambiwa msiseme haya, msifanye haya. Tunaenda kwa waganga wa kienyeji tunafanya. Yaani kwa hiyo tunavuka yale tunaambiwa tusifanye, sisi tunayafanya. Ndio hawa waliambiwa msile matunda ya mti wa katikati, matunda ya mti wa katikati wao wakala. Na sio tu kula, yani hata kugusa. Sasa kwa nini walikula? Nyoka anawaambia mkila mtafanana na Mungu. Wakawa na ile tamaa, wakayafurahia kile wakana tamaa ya kufanana na Mungu, kiburi, majivuno, kujiinua kwamba hata mimi naweza sasa kufanana na Mungu, nijue kila kitu yani huko duniani, nijue mema na mabaya. Mama kanisa anaenda kutuambia tena aikubali mipaka hiyo kwa hiari na aiheshimu kwa ujasiri. Mtu anamtegemea muumbaji wake na yuko chini ya sheria za uumbaji na taratibu za maadili zinazoratibu matumizi ya uhuru. Kisoma hapo anaendelea kueleza dhambi ya kwanza ilivyokuwa na kadhalika. Mimi niishie tu kwanza hapo. Kwa hiyo ni kutokutii kwao, ni kuwa na majivuno, na lililo kubwa ni kiburi. Kwa sababu unapoambiwa usifanye unafanya, ni kiburi, ni dharau, ni majivuno, ni kutokumjali yule anayekupa maelekezo ambaye ni Baba, Bwana na Muumba wetu. Kwa hiyo tunaendelea kuambiwa kwamba baada ya kuwa hivyo sasa Mwenyezi Mungu nilikuwa nimeishia hapa kwamba anatupenda sana, hakutaka tupotee. Akatoa hadi hapa anampa adhabu nyoka, lakini hapo anasema uzao wa mwanamke atakuja kukuponda kichwa. Na kweli Mungu alivyo mwema. Baadaye tunakuja kuona pia katika baada ya wazazi wetu, sasa nimesoma hapo ambavyo Adam Eva alifanya. Tunaambiwa baada ya kula ndipo dhambi na kifo vikaingia duniani. Na dhambi hii ya uasi, ya ukaidi, ya kiburi haikuweza kuondolewa na mwanadamu. Ilipasa Mungu mwenyewe aje duniani kwa nafsi ya pili ya Utatu Mtakatifu. Nafsi hii ya pili ya Utatu Mtakatifu ndio ije iondoe hii dhambi ya uasi, hii dhambi ya kiburi duniani iliyosababishwa kwa kula matunda ya mti wa katikati. Akamtuma sasa mwanae wa pekee. Tunaona kwenye katika tunaposali ungamo la imani yetu kwamba Bwana tunasadiki kwa Bwana mmoja Yesu Kristo, mwana pekee wa Mungu aliyezaliwa kwa Baba tangu milele yote, Mungu aliyetoka kwa Mungu, mwanga kwa mwanga, Mungu kweli kwa Mungu kweli, aliyezaliwa bila kuumbwa, mwenye umungu mmoja na Baba, ambaye vitu vyote vimeumbwa naye. Akashuka toka mbinguni kwa ajili yetu sisi wanadamu na kwa ajili ya uokovu wetu. Akatoa mwili kwa uweza wa Roho Mtakatifu kwake Bikira Maria, akawa mwanadamu. Akasulubiwa kwa ajili yetu sisi kwa mamlaka ya Ponsio Pilato, akateswa, akafa, akazikwa. Siku ya tatu akafufuka kadiri ya maandiko, akapaa mbinguni. Inaendelea sasa, mwana amemaliza fumbo la wokovu.
Sasa fumbo hili la wokovu lilifanyika katika safari ile ya kwenda msalabani na ikatimilizika pale juu msalabani kwa kifo chake na kufa na kufufuka kwake. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu ambaye anasema hii dhambi ya uasi inatakiwa aiondoe mwenyewe, akaja sasa na aliahidi katika kitabu hicho cha Mwanzo sura ya 3:15 anamwambia nyoka kwamba utatembea hivyo kwa kuburuza matumbo, akampa adhabu kila mmoja pale, mwanamke utazaa kwa uchungu, lakini akaahidi kwamba uzao wa mwanamke utamkomboa, utamponda kichwa shetani. Sasa nabii Isaya pia naye mtumishi wa Mungu sura ya 8 aya 8 na ya 10 anaongelea kwamba tazama bikira atachukua mimba, tazaa mwana na kadhalika na kadhalika. Sasa hii katika kitabu cha Mwanzo ilikuwa ahadi. Katika Isaya anaanza kutabiri sasa. Yaani maana Mwenyezi anataka kuja. Anatabiri kwamba bikira atazaa. Huyu alisema tu uzao wa mwanamke, akumweleza mwanamke atakuwa kuaje. Nabii Isaya anakuja sasa kutabiri bikira atazaa mwana. Inakuja kutimia katika kitabu cha Mwinjili Luka sura ya 1 aya 26 hadi 38. Malaika Gabriel, sasa mwezi wa 6, malaika Gabriel alitumwa na Mungu kwenda mpaka mji wa Galilaya jina lake Nazareti, kwa mwanamwali bikira aliyekuwa ameposwa na Yusufu, jina lake bikira huyo alikuwa Mariamu. Naye akafika pale na kadhalika, akasema salamu Maria, umejaa neema, Bwana yu nawe. Akaelezea pale, akamwambia tazama utapata mimi, utazaa mtoto, utafanya hivi na hivi. Maria anashangaa, anapata mimba, anazaa mtoto. Ndo anauliza litawezekanaje ili na simjui mume? Akamwambia tazama binamu yako Elizabeth alikuwa ni mzee miaka kadhaa, ana mtoto wa miezi 6. Kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Luka hiyo sura ya 1:37, hakuna nalo lisilowezekana kwa Mungu. Aya 38 sura ya 1:37, hakuna nalowezekana, hakuna lisilowezekana kwa Mungu. Ya 38 aya mama anasema mimi ni mtumishi wa Bwana, ni na iwe kwangu kama ulivyo. Anaanza kutii sasa, anaipinga ile. Kwa hiyo huyu mama anayeshiriki kazi ya wokovu anaanza kupinga yale ya Adam na Eva, anampinga ibilisi. Alafu mama huyu anakuja sasa anamzaa mtoto. Ndio baadaye tunakuja kuona katika kitabu cha Luka sura ya 2 ya 6 tunaambiwa na wakati wa kuzaa kwake ukakaribia, na alikuwa sasa kule hakupata sehemu ya kuzaa, hakupata sehemu ya hoteli kwa sababu nyumba za wageni zote zilikuwa zimejaa. Akazaa mtoto mwanamume katika hori la kulishia ng'ombe. Bwana kule Bwana alitupenda, akatoa ahadi, baadaye inatabiriwa, baadaye malaika anamwambia, baadaye inatimia, Mwokozi anazaliwa. Akaendelea Mwokozi sasa akasulubiwa katika nini Daselina, mti wa msalaba. Akasulubiwa kama mnyang'anyi, akasulubiwa kama katikati ya wakosaji, kama mkosaji. Lakini alitoa nabii Isaya alitabiri pia katika kitabu cha nabii Isaya sura ya 53 kwamba mtu wa sikitiko alipigwa kwa ajili yetu, alisulubiwa kwa ajili yetu, adhabu yetu ilikuwa juu yake, na kwa kupigwa kwake sisi tumepona. Alidhaniwa kwamba amepigwa na Mungu, lakini kumbe hakuwa amepigwa na Mungu. Ni katika hiyo hali ya wokovu. Kwa hiyo Bwana akapata sasa hiyo, akateseka hivyo. Sasa tunakuja kuangalia Bwana alitegemea anategeswa msalabani. Alivyokuja alikuwa anajua huu ni ghafla imetokea. Tunakuja kuangalia Mwenyezi alianza umesema kwa nini msalaba nimeieleza kwamba ni mti. Sasa nakuja ya pili kwamba Mwenyezi aliadhinia mwanadamu akombolewe kupitia mti. Kwa nini? Katika kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 4 kuendelea, wana wa Israeli walivyokuwa jangwani wakawa wanapewa mana, wakaanza kulalamika, tumekinai maana kila siku chakula hiki cha aina moja, hakuna maji, kwani umetoa Misri? Yani hivyo, yani ungeturudisha tu, bora kuwa maskini kuliko hivyo. Yani kama duniani tunasema bana, bora muabudu shetani utoboe kuliko haya mateso, bora niende nile bata duniani nikachomwe mbinguni. Ni kwa nini dada Rozi binadamu anawahi kukata tamaa? Ni kwa sababu anaweka zaidi ule ubinadamu na udhaifu wake badala ya kuivuta nguvu ya Mungu
na kuangalia kama tutakuja kuona hapa nguvu ya Mungu, ambapo lazima usubiri, uvumilie mateso, lazima uvumilie kipindi kigumu. Huku ukipambana kufanya kazi, ukipata vizuri, kitokea bahati mbaya huna, usianguke upande mwingine. Ng'ang'ana hapo hapo. Safari ni kwenda mbinguni. Hii lazima niende. Nisigeuke sema bwana, hii safari ya mbinguni naiacha, ngoja niende kwa waganga, ngoja nianze kuiba, ngoja niende nikashiriki kutoa watoto watu mimba nipate hela na mambo mengine mabaya kama hayo. Sasa Mwenyezi alianza kuadhimia kumkomboa mwanadamu kupitia msalaba, kupitia mti. Tulikuwa tunaulizana kwa nini mti? Kwa nini alitumia msalaba? Tukasema sasa katika hicho kitabu cha Hesabu sura ya 21 aya 4 kuendelea hadi ya 9 hivi. Wanaweza walilalamika sana kwa Mungu na Musa. Mwenyezi Mungu akaachilia nyoka za sumu, yani nyingi. Zile nyoka za sumu, mpendwa mtazamaji, zikawauma sana wana wa Israeli. Na wakiumwa wanakufa, wakiumwa wanakufa. Wakaanza tena, Musa, tunakufa, tuombe msamaha kwa Mungu. Musa akaenda, Mwenyezi Mungu asamee. Mungu alikuwa rafiki, Musa alikuwa rafiki sana wa Mwenyezi Mungu. Kuna wakati anasema jamani, lakini sasa kwa Roho Mtakatifu tumepewa rafiki mkubwa kuliko ule. Kwa sababu tumepewa yeye mwenyewe, Roho yuko ndani yetu. Yeye mwenyewe Mungu yuko ndani yetu. Sisi tu tunashindwa kumtumia. Tunaona tu kama bado tuko utumwani. Kumbe tayari tuko huru na tuna nguvu kubwa. Sasa walivyoomba huo msamaha, Mwenyezi wa huruma akasamehe. Akamwambia sasa Musa, tengeneza nyoka ya shaba, uitundike juu ya mti, na itakuwa kila aliyeumwa na nyoka ya sumu aitazamapo nyoka ya shaba ataishi. Musa akafanya hivyo, na kweli wale ambao walikuwa wajafa lakini walikuwa shaumwa na nyoka ya sumu, walipotizama nyoka ya shaba waliishi. Sasa wengi wanauliza, kwa nini nyoka ya shaba? Na kadhalika. Mama Kanisa ametufundisha vizuri katika kitabu cha Hekima ya Suleiman sura 16. Ukianza ya 5 hadi ya 13, anaelezea kwamba ni kwa sababu ya nguvu za Mungu watu waliliwa na wadudu na wanyama wakali na nini, kwa sababu waligairi kumheshimu Mungu, hawakumtii Mungu na kadhalika. Lakini aya ya 7 kitabu hicho cha Hekima ya Suleiman sura 16 ya 7 anasema, wana wa Israeli walipoteseka, walipoumwa na nyoka ya sumu jangwani, walipoitizama ile, anasema kabisa, tena nikusomee vizuri hata nikasahau neno. Kwa sababu wengi wanasema kwa nini nyoka ya shaba, kwa nini nyoka ya shaba. Sasa katika kitabu hiki cha Hekima ya Suleiman sura 16, nisome tenda zetu sio mapumziko dakika chache. Labda usome halafu tuende mapumziko. Tutakaporejea basi tutazidi kuitafakari vema. Amina. Katika Hekima ya Suleiman sura ya 16, nisome aya 5 mara moja hadi ya 13 kwa haraka. Anasema Mama Kanisa kupitia neno la Mungu, mradi hao walipojiliwa na ukali utishao wa hayawani na kuwa katika kuangamizwa kwa kuumwa na nyoka, hata hivyo hasira yako haikudumu upeo, ila kwa kuwaonya walisumbuliwa kipindi wenye ishara ya wokovu, ili kuwakumbusha maagizo na sheria yako. Kuna mambo yanatupata ili kutukumbusha tumrudie Mungu. Kwa kuwa yeye aliyeigeukia nyoka ya shaba aliokoka, si kwa ajili ya hiyo iliyoonekana, bali kwa ajili yako wewe uliye Mwokozi wa wote. Daselina mara moja kabla hujaenda katika Mwinjili Yohana, Bwana anasema nini hapa? Anatimiza lile. Katika Mwinjili Yohane sura ya 16, sura ya 3 aya ya 16, Mwinjili Yohana. Pendwa mtazamaji, chap kabla tujaenda anatuambia, nisome aya 14. Na kama vile Musa, Bwana Yesu huyo, kule Mwenyezi anaanza kuindicate kwamba anaanza kutoa ahadi kwamba anaonyesha namna gani ataukomboa ulimwengu kwa mti. Akatundika nyoka ya shaba. Sasa utimilifu unatimia. Mwokozi anasema maneno haya akiwa duniani. Na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Kwa maana jinsi hii ya ipi ya mwana wa Adamu kuinuliwa juu ya mti wa msalaba, Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanae pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Uzima wa milele ni nini? Yohana huyo anatuambia katika kitabu hiki
cha Yohana sura ya 17:3, uzima wa milele ndio huu, wa kujua wewe Mungu wa kweli wa milele. Tunamjuaje Mungu? Mama Kanisa anatufundisha katika Katekisimu ya Kanisa Katoliki namba 31, kwa ulimwengu alioumba na kwa sisi wanadamu na mambo mengine mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo. Milele amina. Basi usiondoke kando ya runinga yako, endelea kutazama kipindi cha Walei Tuzungumze, tupate mapumziko. Tutakaporejea basi tutafahamu zaidi kwa nini Yesu alisulubiwa, na je, sisi nini sasa kifanyike kama wana wa Mungu wa leo hii. Haya, mpenzi mtazamaji, baada ya mapumziko hayo mafupi, nikukumbushe tu kwamba tulikuwa tunaangalia mada inayohusu Kwaresma na msalaba, au unaweza kusema tu msalaba na Kwaresma. Tumeona msalaba kwa nini msalaba, lakini pia tumesema kwa nini Yesu alitumia msalaba. Lakini Darozi ulituambia ipo kipengele kingine ambacho hebu tuende. Asante. Tumesema alitumia mti kwa sababu dhambi iliingia duniani kwa kutumia mti. Ya pili, dhambi iliingia duniani kwa sababu ya kiburi. Kiburi cha Adam na Eva na hata kiburi cha Ibilisi. Kwa hiyo ilibidi Mungu mwenyewe aje akiondoe kile kiburi. Kwa hiyo tunafundishwa kwamba alikuja, alichokifanya akajinyenyekesha. Katika waraka kwa Wafilipi sura ya 2 aya 6 kuendelea, tunaambiwa Kristo alikuwa namna ya Mungu, naye akuona kule kuwa sawa na Mungu ni kitu cha kushikamana, cha kung'ang'ana nacho, bali alitoa namna ya wanadamu, namna ya mtumwa, akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo Kristo kwa kuja kwake na kuteswa, kufa, kufufuka kwake, akatuondoa kwenye ule utumwa wa dhambi ya kiburi. Kwa dhambi ya kiburi na nyinginezo zote aziliondolewa kupitia huu mti wa msalaba. Kwa hiyo ilibidi aje mnyenyekevu na mtii, na Mwenyezi hakuona mwingine mwanadamu. Ilibidi aje yeye mwenyewe aliye mtii na mnyenyekevu, Mungu nafsi ya pili. Na ndio maana basi tunaambiwa utukufu unapatikana kwa njia ya msalaba. Ndio maana sasa baada ya mpendwa mtazamaji kuona hayo yote, ndio utaona msalaba mtakatifu wetu sisi kwanza kabisa ni chombo cha wokovu wetu, ni alama ya ushindi wetu, ni alama ya Ukristo wetu, ni bendera ya imani yetu, ni alama ya amani na upatanisho wetu na mambo mengine mengi. Ila kabla tujaenda kwenye hatua nyingine, msalaba wa Kikatoliki lazima uwe na sanamu juu ya zile mbao. Sanamu ile ni sanamu ya Bwana wetu Yesu Kristo, mwili ule uliokuwa umekatwa kwa mapigo, lakini msalaba ule, mwili huo umevishwa taji ya miiba kichwani, na katika mwili huo umeshikiliwa msalabani kwa misumari, mkono wa kulia na wa kushoto, na mguu mmoja juu ya mguu mwingine umepigiwa kwa msumari. Lakini pia mwili huo umechomwa ubavu kwa mkuki, maana walimchoma ubavu wake kwa mkuki, tukaambiwa tutamtazama yeye tuliyemtoboa. Na baada ya hapo juu kuna anwani iliyoandikwa Yesu Mnazareti, mfalme wa Wayahudi. Sasa inabarikiwa huo msalaba, na ndio tunaoutumia. Sasa tunapotumia msalaba, akili zetu zinaenda kwenye halisia ya Mwokozi juu ya ule msalaba wa Kalvari. Lakini huu umeshabarikiwa ni kisakramenti, tunauheshimu na una nguvu sana. Kisakramenti chochote kina nguvu, hasa kinapokuwa kinatumika mara kwa mara. Kwa hiyo Ijumaa Kuu tunapoimba ule wimbo, huu ndio mti wa msalaba ambao uokovu wa ulimwengu umetundikwa juu yake, njooni tuabudu. Wengi wanasema mimi siendi kuabudu sanamu. Kiukweli hujui unafanya nini. Lakini kwa fumbo la msalaba na haya mafundisho mafupi tulioyaeleza kwa habari ya msalaba, msalaba ni chombo kitakatifu, ni chombo cha wokovu wetu. Inapaswa tuone fahari juu ya msalaba. Wengine wanasema msalaba ni upuzi, wengine ni adui wa msalaba. Kwa kifupi, daseni unaweza kuwa adui wa msalaba kwa namna gani? Msalaba una pande mbili. Upande wa kwanza ni huu wa mateso. Yesu alidhiakiwa, alitukanwa, alionekana hafai kabisa. Japo yani kusemwa na kuondolewa na kusema yale yote haiondoi ule Mungu wake. Kutukanwa na kukashifiwa haikuondoa ule Mungu wake. Hivyo mimi na wewe upande tunauishi pia. Kristo anasema
tuike msalaba yetu kwa hiyo kuna wakati utatukanwa matusi yote na kudharauliwa, haiondoe ule kuwa mtoto wa Mungu, safari ni mbinguni. Lakini upande wa pili, Daselina, ni Yesu ameshafufuka. Msalaba ni alama ya ushindi. Msalaba ni kwanza pale Kalvari tu alivyokufa, kilichotokea pale wenye wasema hakika wewe ni mwana wa Mungu. Kwa hata sisi maisha yetu kuna wakati tunafurahi, tunacheka, tunasonga mbele na tuna Mungu ndani yetu. Zile furaha zisituondoe kuwa mtoto wa Mungu na kuondoka kwenye track, kwenye njia ya uzima. Na hizi shida zisituondoe kuwa mtoto wa Mungu, na kwenye hali zote Yesu anakuwa faraja kwetu, amani kwetu, kitulizo kwetu, na katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda katika Kristo atutiaye nguvu. Kuna mtu aliwahi kusema kwamba kwa nini niende nikabusu msalaba? Na kwa nini nisibusu mke wangu? Pale naenda kubusu mipicha nini? Havinisumbui. Hasa nikasema kwetu sisi wa Katoliki tuwe na fahari ya kiasi gani? Yaani tuwe na fahari namna gani, na nini hasa cha nataka ukazie hapo, maana si inawezekana tukawa tunazungumza kumbe kuna mwingine pia hakupata mafundisho sahihi, amepata mafundisho kama hiyo niliwahi kusikia. Asante. Kama anavyotuambia waraka wa kwanza Mtume Paulo kwa Wakorinto sura ya kwanza ya 18 kwamba kwa maana neno msalaba kwao wanaopotea ni upuzi, bali kwetu sisi tunaookolewa ni nguvu ya Mungu. Tumeiona nguvu hiyo tangu kitabu cha Hesabu, tumeona nguvu hiyo ya hekima Suleiman anatufundisha, nguvu hiyo Yesu mwenyewe anasema na anafanya. Kwa hiyo tunaona hapa msalaba ni fahari yetu. Yaani ni kwanza ni ishara, ni chombo cha wokovu. Sasa hatuwezi kuwa na msalaba mmoja tu ule aliotumia Yesu ulimwengu mzima. Ndio maana mama kanisa anaruhusu misalaba mbali itengenezwe. Lakini haimaanishi ni misalaba mingi. Ni ule mmoja wa Kalvari. Kama ambavyo Kristo mwili wake ni huu, lakini tunapokea ulimwengu mzima. Ili mradi tu mageuzo yamefanyika kadiri inavyoipasa liturujia mama kanisa alivyoiweka. Kwa hiyo hata msalaba unaoutumia ni ule wa Kalvari, si mwingine. Ila kwa sababu mama kanisa sasa hizi kutumia huo mmoja kwa kila familia, tunatengeneza na inabarikiwa, lakini akili na kila kitu na imani inatupeleka kwa msalaba mtakatifu wa Kalvari. Hivi kweli msalaba aliosulubiwa Kristo, msalaba ambao wokovu wetu umetundikwa juu yake. Yaani nafikiri hata ukiweza kuutafuna ukaumeza ukaenda moyoni mwako utafanya chilia mbali kuabudu. Maana naabudu nini pale? Naabudu wokovu uliotundikwa. Ni picha, lakini inanisaidia kwenda kwenye uhalisi wa kumwabudu Yesu aliyeteswa msalabani. Atuishi pale Daselina. Kwa mfano hapa sasa hivi tukitafuta tunaweza tukaona picha ya Baba Mtakatifu mahali. Hivi naweza nikasema huyu sio Baba Mtakatifu nikamchana. Si picha yake na tunaitunza. Tuende pale posta tukatoe ule mnara ule. Tutupe chini. Uone utakavyofanywa. Kwa sababu ni kiwakilishi cha aidha skani, kiwakilishi cha mashujaa wetu. Kwa sasa hivi ni viwakilishi vitakatifu, na mama kanisa mtakatifu Katoliki anatumia picha, anatumia sanamu, na Mwenyezi alianza tengeneza hekalu, utaniwekea makerubi, utafanya hivi, utafanya. Kwa hiyo ni kukurupuka, na uthubutu kusema ni mafundisho ya kukurupuka, ni mafundisho ya juu. Mtu hajui historia humu mwanzo. Labda hata kitabu hiki cha Suleiman huna kwenye Biblia yako. Kwa hiyo huwezi ukajua kwamba ni nini ilikuwa hiyo nguvu iliyowaokoa wale wana wa Israeli. Kwa hiyo ni uthubutu kusema kwamba unapokuwa na msalaba nyumbani kwako, nyenyekea pale. Sali pale, Yesu tunakuabudu, tunakushukuru, na sala nyingine nyingi. Tengeneza altari yako lazima. Hatuwezi kuwa na kanisa bila msalaba. Hauwezi kuwa na familia bila msalaba. Na hauwezi wewe mwenyewe ukaishi tu unatembea tu huna msalaba. Na hata pia katika kujenga makanisa nadhani kuna msalaba. Lazima kuna msalaba. Kuonyesha ushindi na wokovu. Na Ukristo wetu. Na Kristo ndio, yani alama ya Ukristo wetu ni huu msalaba. Na huu msalaba tunasema ni ule wa Kalvari. Tunasema Kristo uliteseka kwa ajili yetu. Tunaubusu msalaba huu kwa sababu umeugeuza hasila ana tena, bali ni baraka. Si kitu cha kuchekesha tena, bali ni kitu cha kufurahisha, furaha takatifu. Si kitu tena cha kudhihakiwa, bali ni kitu cha kuinuliwa juu, cha kupewa utukufu. Ndio maana tuna siku ya kutukuka kwa msalaba. Na ni sherehe kubwa. Ila sasa kwa sababu tunachanganya imani na tuna imani changa, tunayumba, tunataka imani mteremko, tunajikuta hatutaki mateso. Ndio maana watu wanagombana, Daselina, ndoa siku mbili tu watu wameachana. Nini? Mimi simuelewi. Kuna upande huu nimesema msalaba. Kuna magumu na kuna marahisi. Yote lazima uwe nayo kwa pamoja. Hamna kudondosha hata moja.
Haya, shukrani Darozi, tuseme asante. Kama ambavyo wengine wanasema asante dada Rozi, tunakushukuru. Mmoja anasema mimi naitwa Ayubu kutoka Nzega. Huyu anatuambia tu anatazama TV. Asante ukiwa hapo Nzega. Nadhani na wengine wapo. Huyu anasema naitwa Raymond Kapiga kutoka parokia ya Magu jimbo la Mbinga, na wapongeza sana katika kipindi. Mungu Mwenyezi awabariki sana, muendelee kupata maarifa ya kutufundisha. Haya, asante. Huyu anasema tumsifu Yesu Kristo milele amina. Darozi, umezungumzia wokovu wetu kwa msalaba. Mimi naomba kuuliza, katika kuabudu kuna siku huwa tunaombea Mayahudi, kwa nini tunasali sala hiyo? Asante. Bwana wetu anasema amekuja kwa walio wake na walio wake hawajamkubali. Uyahudi ilikuwa ni taifa takatifu teule, ndio waliokombolewa kutoka Misri. Na Bwana alikuja kwa ajili si ya Wayahudi tu, mataifa yote, ndio maana alisulubiwa nje ya Uyahudi, nje ya nini, ya Yerusalemu. Sasa tunawaombea kwa kuwa bado hawajamkubali Masiha. Wao wanamtarajia Masiha mwingine. Kwa neema ya Mungu awahurumie, awajalie kufahamu kwamba Kristo ndiye Masiha. Na ndio hivyo. Ila wao wanaishi agano la kale. Kwa hiyo wao wameanza na tuseme yani wao ndio wameanza. Na wako vizuri kwenye kufuata taratibu. Ila tu wamemkataa Kristo. Lakini kufuata Torati ya Musa, kama unakumbuka zamani walikuwa yani ni wakali sana na wanafanya vizuri sana. Ila tu wamemkataa Kristo. Lakini mambo ya Mungu ndio yanavyokuwa hivyo. Wamekuja kwa walio wake na walio wake wamemkataa. Lakini Mungu daima mtupe mwanadamu. Iko siku atapenda atafungua akili za mioyo kabisa. Na kama ambavyo tunafahamu kwamba wokovu unakuja pole pole kwa mtu. Huwezi ukasikia tu sasa hivi tayari tukashangaa mwenzetu umeruka. Wapo ambao wanapata neema kama hiyo. Anasikia leo tayari kesho ameshapiga hatua na anaenda mbele zaidi. Darozi, kuna mmoja hapa anasema jamani, leo mmenipa nguvu ya kutembea kifua mbele. Hakika anasema nimeelewa sana, mbarikiwe sana. Naomba kuuliza, hiyo Biblia ni Agano Jipya? Naitwa Mama Neema kutoka Zanzibar. Asante. Uwezi ukasoma Biblia Agano Jipya tu au la Kale tu. Kwa sababu la Kale yani hili Jipya limeikamilisha la Kale. Kama umeona nimekwenda Hesabu, nikaja Suleimani, nikaja Injili, na baadaye tumeona huku Mtume Paulo anasema msalaba kwao wanaopotea. Kwa hiyo ni yote. Kwa hiyo sasa sijajua labda alitaka kipengele gani. Wakati mwingine labda naona ulivyosema kwamba kuna mwingine unakuwa labda hujasoma kitabu cha Suleimani, sasa alitaka kufahamu. Kitabu cha Suleimani ni Agano la Kale na kiko katika kitabu cha vitabu Biblia ya Katoliki yenye vitabu 72 au 73. 73 maombolezo ya Yeremia yakiwa yametengana na kitabu cha Yeremia. 72 kama maombolezo ya Yeremia na kitabu cha Yeremia ni kitabu kimoja. Kwa hiyo tuna vitabu 72 au 73. Naam, kwa hiyo tuna hiyo kima Suleimani, Yoshua bin Sira, wa Makabayo, Rud na kadhalika. Lakini vitabu vya Kiprotestanti hawana. Kwa hiyo kuna wakati mimi niseme tu ukweli, hata ukiniuliza imeandikwa wapi kwenye Biblia, naambia kwanza sisi vitabu tu tuko tofauti. Kwa hiyo tuanzie hapo. Tuendelee na debate. Kwa hiyo unakuta wanawaambiaga tuishie hapo. Kwa sababu kama sisi tuna 72, nyinyi mna 66. Kuna mahali lazima tumeshaachana hapo. Achilia mbali sisi tuna sakramenti 7, nyinyi mna ngapi? Kwa hiyo kuna wakati tunaenda lakini tunaenda kwa pamoja na kwa upendo, lakini tunakubali kutokukubaliana. Yaani tunakubali tuende, kila mtu anaenda kwa namna yake. Mungu ni mwema. Haya, huyo anasema ninaomba kufahamu maana ya Goligota. Goligota ni mlima uliokuwepo wa Israeli ambako Bwana wetu Yesu Kristo alisulubiwa. Ndio maana tunasema alipofika sehemu hii inaitwa Goligota au fuvu la kichwa au Gabath. Ndio hapo Bwana wetu Yesu Kristo aliposulubiwa, na baadaye walijenga kanisa pale baada ya msalaba Bwana wetu kupatikana. Walipatikanaje? Waliutafuta sana kwa muda, baadaye wakapata misalaba mitatu, wakaweka mgonjwa wa kwanza, msalaba wa kwanza na wa pili akapona, waliweka yule wa tatu akapona, wa pili hivyo hivyo akapona, wa tatu. Wakasema lazima msalaba wa Kristo utakuwa ni huu. Kwa sababu kwa una miujiza na ukaendelea kutenda miujiza mikubwa. Alafu leo unasema msalaba una nguvu. Mpaka nasikia kutetemeka. Ni kwa sababu historia hatuifuatilii. Kwa hiyo tunakuja tukugusa pale Yesu. Kwenye Biblia imeandikwa wapi? Sasa Mtakatifu Helena umkuti kwenye Biblia. Lakini alifanya makuu na Mtakatifu Konstantino.
Ndio. Haya, labda tumwambie tu mtazamaji usikose kutazama kipindi cha Walei Tuzungumze, ndipo utaweza kupata mambo mbalimbali hasa yanayohusu imani, mambo yanayohusu uongozi ndani ya walei. Hebu ujumbe wako kwa dakika moja, maana dakika zetu zimetutupa mkono. Ni kuhusu kusoma ujumbe. Baba Mtakatifu amesema tutembee kwa matumaini, mahujaji katika matumaini, tutembee kwa pamoja, na Baraza la Maaskofu wamesisitiza ujumbe. Mimi nasikitika mpaka leo kuna mtu hajausoma ujumbe. Tumepewa kwa nakala, tumepewa kwenye soft copy, lakini husomi. Lakini kingine, kila lugha watu na tuimbe huo wimbo. Ndio wimbo wa taifa Katoliki kwa sasa. Kwa hiyo tuukariri. Lakini vinginevyo tuishi vizuri kwenye Kwaresma. Tumefunga siku 24, siku 40. Sisi hatuna kufuturu. Ni mwendo mdundo mpaka haleluya kuu, mkesha wa Pasaka. Hapo katikati unaweza kula tu kidogo ili upate nguvu. Unaweza kufunga siku nyingi lakini lazima mwili ila unachosevu lazima upeleke kwa wahitaji. Lakini mwisho kabisa, Tumaini Media tuna sadaka ya kipindi hiki cha Kwaresma. Panda mbegu. Mbegu yako itaota na itazaa. Tunapanda mbegu ili tuweze kupata basi fedha za kuendelea kuitegemeza Tumaini Media. Baadaye siku nyingine tutaeleza vizuri zaidi, lakini kwa sasa hivi tunaendelea kutoa sadaka maalum, mchango wetu maalum kwa ajili ya kuitegemeza Tumaini Media. Kupitia akaunti yao, kupitia mkurugenzi wake Father Joseph Masenge, kupitia namba za simu mbalimbali, basi endelea kuichangia na kuitegemeza Tumaini Media. Asante. Shukrani sana dada Rozi, na shukrani kwako wewe mtazamaji kwa kutumia muda huu kujifunza na kufahamu mambo mbalimbali kupitia kipindi cha Walei Tuzungumze. Leo mada ilikuwa ni Kwaresma na msalaba. Dada Rozi, karibu tumshukuru Mwenyezi Mungu tukamilishe kipindi. Amina. Tunamshukuru, na kwa niaba ya mkurugenzi wa Walei anawasalimu sana na anaendelea kuwatakia majukumu mema. Ameendelea kuwepo kwenye majukumu mengine ya kitume. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Atukuzwe Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, kama mwanzo na sasa na siku zote na milele. Amina. Roho za waamini marehemu wapate rehema kwa Mungu, wapumzike kwa amani. Amina. Watakatifu na malaika wote wa Mungu, mtuombe. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Amina. Mahujaji wa matumaini. Haya, hatuna la ziada. Tunakutakia tu utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea kupitia Tumaini Television. Mimi ni Selina Joseph Matuja. Ninaitwa Rose Gerald, natokea Parokia Mtakatifu Clara Wasizi, Mongo la Ndege. Asante na kwaheri.